First of all, mimi nashukuru sana, everybody wants accountability and that is actually right because mulitoa pesa zenyu. Na mimi sina authority over that kwa sababu mimi sikuchanga. Wacha tu nikuwe mkweli. Sikuchanga hata shilingi, kwa hiyo mtanisamehe. But you have all the moral authority to ask into this matter about the investigation on how money has been used by both parties, whether Baba T ama Shosh wanafaa kuwaproducia. Without doubt that your monies were used for the cause. And that is right. Lakini kitu cha kwanza nataka kuzungumzia watu wangu na mtanisamehe kama nakosea. Mtanisamehe sana. Background yake ametupatia lakini tunataka the ate your pesa. Hii your kazi yote is because of Chira. Tungetuana na Shosho wapi sisi? Atunge mpata pali. It's because of Chira. Kiki wewe iza in tumwambie tunataka statement akuja hapa tutamchangia. Huyo mama anapenda pesa kuliko hata mjukuu wake. Na anapenda na anapenda pesa kutoka kitambo sio sahihi. Anapenda pesa ndio issue. Na hiyo ndio issue yake ya kwanza ya kufanya watine na bwana yake. Mimi nampendi pesa. You guys are. Mimi napenda boom nichangie. Acha nikwambie Diana. Nitumie hizo lions zenye kila mtu hapa anapenda pesa. Kila mtu, the reason why I'm laying in this bed in America is because nilikuja kutafuta pesa, okay? Kila mtu anapenda pesa. However, uwezi kuna way unaweza ukatoa roho yako yote kuonyesha hiyo upendo ya pesa. Sio yako mpaka watu wanashangaa. Tunapenda pesa, lakini mimi ninapenda ile pesa yangu nafanyia kazi. What are you talking? Yes, hauna tamaa ya pesa ya wenyewe. Yes, sio kuna tamaa. Nombo, hakuna mtu. Acha nikwambie, everybody cannot love you. The only thing kila mtu hapa anapenda pesa. The only thing which is loved by everybody is money. Money. Unapendi go. Lakini huo Shosha kuna tamaa. Hiyo ndio sawa. Sawa tamaa. Sawa, Kiki na Mbithe, ebu tafuteni njia sasa ya kupiga. Do you convince her to get those statements and that's it? Can I speak? Sure. Yes. Okay, thank you so much. By the way, nimeitwa huko sijui nimeitiwa nini. Nimeambiwa tu kuja kwa live Diana Rose, kuja kwa live Diana. Ah, Kiki the boss. Sorry, sio Diana Rose. Kiki the boss. Poleni. And then nimecome. First of all, mimi nashukuru sana, everybody wants accountability and that is actually right because mulitoa pesa zenyu. Na mimi sina authority over that kwa sababu mimi sikuchanga. Wacha tu nikuwe mkweli. Sikuchanga hata shilingi, kwa hiyo mtanisamehe. But you have all the moral authority to ask into this matter about the investigation on how money has been used by both parties, whether Baba T ama Shosh wanafaa kuwaproducia. Without doubt that your monies were used for the cause, and that is right. Lakini kitu cha kwanza nataka kuzungumzia watu wangu na mtanisamehe kama nakosea. Mtanisamehe sana. And probably this one will be bitter. Okay. Mimi ndasema tu kweli wangu. Sikumbuki mwanzo hivi vitu vikianza. Kabla hata ya michango. Sikumbuki Shosho akikuja kwa media kuambia watu mnichangie mziki mtoto wangu. Tukue wa kweli. Hata kama napenda pesa, mimi kwanza napenda pesa mbaya sana hata kuwashinda nyinyi wote. Hiyo tamaa yako ya pesa yaweka yangu times 2. Alafu tuendelee. Sikumbuki kama Shosho alikuja kwenye mitandao na kusema, "Oh watoto wangu, mkaage dada besha, leo tunafaa kuzika huyu mtikitoka wenyu." Hakukuja na hakusema kitu kama hicho. That is number 1. Number 2. Shosh didn't come on media asking for food from everyone or anyone. Mkule kiburi chenyu cha kuchanga jamani, kwa sababu mkiambiwa mnaonaga kama tunachukia watu wanatengeza pesa, sisi tumesota. So, Shosh, whether pesa zimetumika vibaya pande yake ama babatalisha, ni nyinyi TikTokers na viherehere zenyu za kujifanya kwamba mna pesa nyingi sana za kuchanga na kupatiana burebure huku na mkazitoa mkapeana. Mliompea hizo pesa ni zake sasa. Hizo pesa ni zake, nyinyi ndio mliompea. Kwa hivyo kuleni kiburi chenyu na kuendelea kuchanga kipumbavu pumbavu. Kwa sababu my question is this. When I raised up and told people, wasee, ndiyo tunatakiwa kuchanga. Target ni nani? Usiku wakikuja wanatarget nyinyi watu wenye mko Amerika, watu wenye mko Europe,
watu wenye mko Gulf, nyinyi ndio mnatargetiwa kwa sababu for example Mbithe MPM amesema kwa US wanajua hawezi toa tao, huyo ni mama tatu maybe 10,000 kama ni kidogo. Just watchdog, let me cut you short. I think we've got the M-Pesa statement and the pay bills and everything and whatever that is remaining account. I think you've been left a little bit behind. Wacha amalize Kiki, mpe, just let him finish. Do you have all the details that people have? We do have. I think everybody has. Ungeacha nimalize tu. Ungeacha tu nimalize. Okay. Bwana asifiwe. Amen. Thank you. So, this is it. This is what they do and all of you should learn from this. Wanajua Diana Rose ako seme Europe. Wanajua Mbithe. Moderator. Yani watu wakiandika drop ni una drop. Why did you drop? What? I'm up to malamalize. Why did you guys do this? Watu wanaandika drop drop, so I don't know, moderator did that. Take you, watch, mngeacha huja maonge. Imagine, na nyindi umemwita hapa. Ati boring. Nyinyi mnataka watu wakakuletea udaku, hamtaki people wakifanya reality check. Kiki, please ask him again. Amalize. Where is he? Hata jeje ni moderator mgani amemdrop. Ako wapi? Okay. Keyboard warriors, wow, you need to relax. That was amazing. It is amazing. COCC. Wow. It is amazing here. Get used to this. You know, we have different of opinion and just it's okay for me to disagree with you, Diana, or anyone. But we always have to be, you know, we have to be morally upright. So, nashtuka sana. But ni sawa. Diana does not apologize on behalf of everybody watching. I do apologize. Okay. Sorry. These people wanakujaga usiku kufanya michango usiku. Mjue hivyo. Kwa sababu watu wa ngambo, ukituma the least amount yenye uko nayo ni 10,000. They don't care what you do for a living. They know you have money. That is all their target. So hata mkisema shosho anapenda pesa, apendi pesa za Wakenya, jusi tutamtumia 200, 150. Lakini we Mbithe utatuma 10,000, 20,000. Oh, shosho pole, wacha tukutumia hapa ka kitu. You send 50,000. That is why michango zinafanyika usiku. You people are the targets. But also, hata sahi nasikia mnasema nyumba ni ya shosho. Niliwauliza tu mwanzo. Shosho ndiyo akona ati rent arrears, 120,000, 150,000. I just ask from the first word. Did Shosho come and say, eh, nimeshindwa na rent, mnisaidie na rent? She didn't. No, never. Did Shosho come and with the idea of mnijenge nyumba? She didn't. No, hawa watu ndio walikuja na hiyo idea Mbithe. Yerere. Wakawaambia mchangishe pesa, tujenge Shosho, at that was the dream of Chira. Sijui Chira kama alifufuka kidogo. Akakuja akamwambia, we namjue nilikuwa nijenge shosho, haya nimekufa, msaidie hapo. I don't remember that. So these people made a fool out of you. And you have to remember also, there was that Thanksgiving fundraising again, which shosho is not aware of. But you are to raise funds. Why? Because certain person has said that, and this person can be trusted so much with the so-called 8M, kila kitu anapostiwa hiyo, 8M, 8M, if you say something that is contrary to what they are saying, unapostiwa 8M, 2 million, Rosso, vitu kama hizo za upumbavu. Ni kwa sababu hawataki mconfront ukweli. And my sentiments is this to Baba Ian. Kama we ni mwanaume kamili, usiwahi kuja kudiscuss your mother-in-law of how bad or how good she is on media. Be a man enough and take care of your kids. Akona moja tu. I have my kids. Akona moja na he's taking care of that kid. Truth watch dog. Akiwa wapi? Akiwa wapi? UK. That kid. Yes, ako UK. Mtoto wake ako wapi? Ako Kenya, but let me tell you truth, watchdog. I hope you do understand. Sio, it's not sio kupenda kwa mtu kama ajaleta mtoto wake Europe ama America. Because status labda zija change ama kuna process. Kuna process. Mbithe, kidogo tu. Yeah. Nataka tu understand hivi. Okay, ana take care of the kid.
and maybe Shosho may misbehave, of which many of us feel Shosho may misbehave. It is sour, it's okay, but I think it is not proper. Sisi wote mbibe ukamua lete shida zako hapa za familia utamaliza. We all have our no, no. Utamaliza, lakini only thing he did, watch my brother watchdog ni kusikose. And the only thing alisema alikuja hapa ka clarify, I'm not a sponsor, I am the father, I'm not dead. And second akasema alijaribu kupigia Shosho simu aongee na yeye, Shosho akuchukua. He never bashed or defamed that lady. Even do alisema hivyo. But that is not proper, Mbithe. Yeah. We all have our problems. You don't like come for your problems. Watu wengine wamechagua kuleta maisha zao kwa mtandao, twende nalo. Sisi, we are only here as TikTok in-laws. We are in-laws. Kazi yetu ni kureceive tu. Let's just be very honest on this. I feel we are crossing the boundary with that, because the issue here, kuna kitu ya kwanza. Mimi kitu yenye nangangania hata si pesa ti babatia amefanya ama hajafanya. Mimi hiyo sishughuliki nayo. Mimi kitu yangu ni Chira aliwawa, tunafaa kuchunguza hiyo. Hiyo ndio kitu yangu ya kwanza. Yeah, that's the only thing that we're supposed to focus on. Nini, wala hiyo wewe watchdog, continue doing what you are doing. Ninaona video zako, I see your recordings. Me, what I'm here to say is, yes, hakuna mtu, mimi kwanza, mimi watu wakiambiwa ati people hypocrite walichanga, I make it clear. Mimi nilikuwa naona Chira kwa TikTok na mpita, because I thought he had mental issues na alikuwa mlevi throughout. So mimi sijai simama kwa nini live ya TikTok ya Chira nikamwangalia ama nikamchangia ama tuka kwa in contact with kwa simu. Mimi nilisema hivi, ndio nilichanga. Nilikuja nikaingia kwa mtandao nikapanda nikachanga. Mimi nilichanga kama a patriotic Kenyan and a patriotic TikToker. Si kuchanga. Kwa hivyo watu wakiambia hypocrite, amngemsaidia alikuwa sijui alikuwa na number depression. He was never my friend. Mimi nilimchangia kama patriotic Kenyan. Kwa hivyo watu wa differentiate hapa. That is a different. What people need to understand the meaning of these words over here. Me, I never chatted to him as a friend, as a best friend. Kwa hivyo mimi sasa, watu wakiambiwa ati tulikuwa wajanga tunachanga. No, I joined my fellow TikTokers to kuchanga. That's what I did. Yeah. But this walk dog, you are really attacking Babati na hizi michango. Nimekusikia vizuri, mpaka unasema alikuwa tu anachanga usiku peke yake. No, I think you and Babati. Yeah, wacha ni kwambie. Hata hiyo umeenda indirect, umesema hivyo. Ebu no, Alisi aongea. Hiyo no. Ameenda indirect. Nimesema hivi, they do this michango. They. I have not mentioned Babati, please. Who are they? Ebu kanyo kwa mention Basi. Let me give an example. Okay, see, I give examples then. Yeah, okay. Give. Examples. Niulize. Bile sahi mnapigania pesa. Ndio mtapigania. Ngoja Dula kidogo. Dula, ngoja kidogo, my brother. Do you remember that guy, that man who was sick? The Rasta guy who wanted, I think it was, I don't know how much, to go to India. The Rasta guy, what was his name? Alikuwa kwa platform ya Lady Jacqueline. Who was that? Henry. Do you remember Henry? Henry Bodoy. Fundraising zilikuwa zinafanywa saa ngapi? Most of the time? Lakini Truth Watchdog, you have to understand, most of us, well, the biggest contributors here are from America. I'm giving examples. Na lazima tufanye usiku. Eh, because the time difference, we have 7-hour difference with Kenya. Sasa saizi. Let me give example. Wewe kuna kawili unaona. Ya mbaya juu ya nini? Uwezi sema. Hakuna mambo na wivu. You don't want facts, you want to talk. Kuna wivu. Please anyone. I will not leave any of you. I'm sorry to disappoint. Idea. Watchdog, wacha nikupatia an example. Mimi, like for example, when I'm going to fundraise for somebody, or mtu akiduza platform yako and fundraise, namwambia let's meet at 2 p.m. which is 9 p.m. Kenyan time. Sasa kwa sababu I'm not available any other time, so now mnanitia nini? Mimi ni time difference. Watchdog, Truth Watchdog, ni kana swali, mlikuwa mnanitia ukweli ama mlikuwa mnanitia vitu zenye zitawa, please? Okay, let me talk. Wacheni niongee kidogo. I think truth dog. We before we were looking for justice, what killed Chira, that was the main point. But at the moment umeenda mbio kidogo, it's like you and Babati, you have some I have not mentioned Babati, host, please. And also maneno ya mchango, we are not changing anymore. Trying to fix me, guys. You've mentioned him indirect.
kubali umemention direct. Nilisema wanafanyaga michango usiku. Nilisema kwamba tena wanafanya michango na nani? Jibu swali, hao ni kina nani wanafanya? Jibu. Then you are asking and then you don't want me to answer. You are answering on your behalf. Can I answer what you ask? People answer? Doing michango usiku. Answer, please. Yes, you have to wait for the answer. More than just emotion. Wait for the answer. Let's just keep quiet, please. Thank you. I have a question. I have a question for Truth Watchdog. Yes. Please ask her. As much as you say that Shosho did not ask for mchango, Brian didn't ask for mchango, and all that, right? In the same token, did Shosho ask for you to investigate the death of Chira, or what killed him, what did not kill him, who killed him? Because you cannot be just one-sided and be like, hey, Shosho did not want this, but we're doing it for her. And you're in the same instance on the other side doing the same thing that you're probably castigating us for doing. Can I answer that? Answer. Can I answer that? Yes. Do you have fear? No. Fear of what? Oh, moderator, no, moderator, we did a great job, but I wanted to remind something, I wanted to tell Truth Watchdog or something, or whatever you're calling yourself. I want you to remember something. There is no way you can have a SIM card, and there's no way you can have a pay bill number without going to Safaricom in person. You need to go there, get a picture. They take a picture of you, okay? And they give you the pay bill number. In your presence. So there's no way Shosho can come here and say, akuku aware. She was very much aware there is money that we are going to contribute, there's money that we are going to changa, or there is money that is coming from somewhere. So please let me correct you as early as now. But the thing is, Wait, Mbithe, you'll talk. Baba T could not take kitambulisho ya Shosho. Aseme, I am going to Safaricom and get table number through kitambulisho ya Shosho. No. Nowadays, Safaricom, they're asking for many things before you get a number. Okay? So please, get it right. Put it in your brains, deep into your brains, that Shosho was much aware. Guys, I want you to do me a favor. You to me any iso love emojis comment section and you tap for me. Okay, I take the mic. First of all, Watchdog, Truth Watchdog, whatever you're calling yourself, let me tell you one thing. Iyo kizungu yako broken, you don't come here and tell me to shut the fuck up. I will tell you to shut your motherfucking up. Because you think you have English in your mouth, you have nothing on me, nothing on me, my friend. Alafu, when you're calling yourself an investigator, for who? Unaulizwa na ghost face, maswali. You don't respond to somebody with a swali. That's what you are doing. Number one, ni fault. Unaulizwa na ghost face, jibu, unamwambia, are you a believer or whatever you're saying you are? You need to come back here. I need to address you proper. Come back here. I recall you back here. I'm recalling you. Nitakuweka kwa character development, my friend. Wewe kuna kitu kwa nae. Unataka, wewe unaulizwa swali. Umeulizwa very good question na ghost face. Kama ulitumwa na nani uka investigate kifo. As who? My question is, na hizo cloud chasing unafanya na hizo ma video zako as it makes sense hata kidogo, and you are not going anywhere. Na una pesa ya lawyer, you have nothing. Not an investigator. Nothing. Mwangalie wewe video umeparara, unakaa kama kifurucho. Anakuja kutoka complete pesa kama
Shosho akusema. Na ukitaka narudi kwa Ghostface. Hatutaki uulize Ghostface maswali, ujibu ama wende zako. Ati why did you call me over here? Who the fuck you think you are, my friend? You think you're the president or Ai? I also want you guys to get a point here. To the watchdog is not a member of family of is not Sugar's member of is not one of their family members. He's just a stranger who is trying to show the world that he has a voice, which he doesn't. Show me. Alianza kupigania sijui kina nani miaka sijui nini, hizo vitu zote ameweka huko online. Ni gani imepata justice? Hakuna. He's trying. Kwanza hakuna. First of all, ile kitu anataka kujua, he need to let that boy rest. Asha enda na Asha enda. Wacha sasa, ndio hata ile simple case ule kijana alirushwa kutoka kwa gorofa. It was hiyo ndio ingekuwa very simple kwake, lakini alishindwa. Ndio hii ya China ataweza? And also something else, guys, my platform, we don't insult. We respect. Exactly. Why is he coming to America? Who the fuck? Shut the fuck up. Shut the fuck up what? Rudi hapa tena wewe. Na hiyo sura yako inakaa kama juzi. Kupasha. Juzi tena aende investigate ile helicopter ilianguka ndo tumtambue. Ati nyinyi watu wa America, wa Europe mko na kierere.